sana watu wa Saudi. Jamaa zangu wanza kabisa kwa sababu ya kuchagua ndio wawakilishe katika bunge la Kenya. Ni ya pili watu wa Saudi walinituma niwasaidie kutunga sheria kuwawakilisha na kuhakikisha kwamba nimeangalia pesa za kaunti ya Nairobi vile zinatumika. Kwanza kabisa nishukuru Rais William Ruto. Kwa sababu nimekuwa nikimupdate about mambo ya hii soko na niseme ametushikilia kwa sababu county government ilipeana kitu inaitwa caveat. Caveat ni kumaanisha hakuna mtu anafaa kuja kujenga hii soko isipokuwa serikali ikijengea soko wananchi wa sasa. Na nataka niseme the reason why tuko leo hapa ni kwa sababu ule mtu anajiita developer wa hii shamba ameungana na makundi huko la Dimawe, Embakasi, Mathare na Kawangware. Anataka mobilize vijana huko waende wakuje walete vurugu hapa soko isijengewe wananchi. Apiga. Acha kama. Tunaongoja. Tunataka mbechara kukubushe watu wa South B ya kwamba sisi ni watu wapenda amani. Nini ya mjai kusikia vita hapa South B? Kwa hivyo hatutaruhusu mtu yeyote uwe mbunge, uwe mtu wa aina gani, hatutaruhusu mtu yeyote kuja kuvuruga amani hapa South B. Na nikubushe ndugu yangu ambaye is my senior politician Mheshimiwa Mashua, sisi na mimi nilitumwa na wananchi wa South B na wakasign. Si mlisign makaratasi hapa? Mkanituma bungeni nipeleke kitu inaitwa petition. Na hiyo petition ikasikizwa na bunge. Na kuna ule mtu ambaye amesimamia department ya mashamba katika county government ambaye anaitwa waziri wa mashamba, anaitwa ST Mwangi. ST Mwangi akakuja kutoa ushuhuda katika bunge na akasema ya kwamba yeye hajui Mashua, anajua shamba ni ya mwananchi wa Saudi. Mashua ni kama custodian wa title deed, ana confirm ya kwamba hii shamba ni ya mwananchi. Lazima ni mwizi. Sisi hatutaruhusu mtu yeyote ajenge hii shamba. Hii shamba itajengwa tu soko kusaidia wananchi wa Saudi. Ukiangalia kwa hizi barabara zote, jana juzi usiku watu wanaitwa kura wamepeana notice ya kwamba kila mtu ambaye anauzia bidhaa kwa barabara atoke. Sasa niambie hawa wachuzi wote wakitoka kwa barabara Saudi hatuna soko, wataenda wanunua wapi mboga? Tunaona mboga watanunua wapi? Hivyo sasa mimi nataka niwahakikishie, mnakumbuka manifesto ya mheshimiwa wetu William Ruto iliongea pia mambo ya ujenzi wa masoko katika Nairobi. Na niseme ya kwamba Rais amemakinika na ya kwamba hili jambo anafuatilia sana, and I want to invite our governor Sakaja aje tushikane pamoja tujenge soko hapa, tutoe watu kwa barabara, watu hawatatorewa na kura kwa barabara. Kujenga soko hapa ndio itafanya tutoe watu kwa barabara.